Yes. Mimi naitwa Nuru Malema Okanga. His name is Nuru Okanga. Natoka hapa Kenya. He is from Kenya. Nataka niongeleshe Malema. I want to speak to Malema. Kutoka South Africa. From South Africa. Malema. Malema. Say Malema. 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 Yeah, Malema. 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 Siku moja. One day. Ulisema. You said. Raila Odinga. Raila Odinga. Awaje kutumia wa Kenya vibaya. To stop using Kenyans. To stop misusing Kenyans. Kama ameanguka. If he has failed. Aende nyumbani. To go home. But wewe ulisimama. But you stood. You stand. Wewe ulisimama kura. You stood. You vied for presidency. In South Africa. In South Africa. Ukawa number 4. And became number 4. Raila Odinga. Raila Odinga. Kila mara. Every time. Akisimama. Every time he vies. Anakuwa number 1. He becomes number 1. Wanamnyang'anya. They steal from him. Wazungu. They rig him, the white man. Wazungu. White man. Wazungu. White man. Wanamnyang'anya. Rig his elections. But wewe. But you. Nimeona. We have seen. Uko na ujinga. You are a fool. Uko na ukumbaku. You are a fool. Uko na nyege mingi. You are only. Acha kwa akili yako. Even in your brain. Uko na nyege. You are only. Kwa matako yako. In your house. Uko na nyege. You are only. Kaa chini. Sit down. Unyamaze. And keep quiet. Nikisikia. If I hear. Ukiongea. You talk. Utachukua kijiti. I will take a whip. Nikudunge nyuma. And stab you behind. Stab you behind. Kwa sababu wewe. Because you. Unaonekana kuwa mtu mjinga. You have been seen to be a foolish man. In South Africa. In South Africa. Wewe ndio mjinga. You are the fullest. Na mimi kama commander wa bunge la wananchi Kenya mzima. And me as the commander of the People's Assembly. Nimekujinda akili. I'm brighter than you. Hata nikisimama kiti. Even if I stand. Siwezi kuwa number 4. Even if I vie in South Africa. Na kama unajua. I cannot be number 4. Na kama unajua. And if you know. 2027. 2029. Fuatilia mimi. 2027. 2027. Follow me. 2027. Follow me in 2027. Follow my steps. Watch my steps. Naenda kusimama mzee kule nyumbani. I'm going to vie for an MCA position. Na hiyo nitachukua. I'll win. Na wewe nakwambia. And I'm telling you. Nikichachukua MCA. After taking my MCA seat. Tua ya kwanza. The first. Tua. The South Africa. South Africa. The first two I'll be coming to South Africa. Na nikikuja. And when I'm there. Naomba. I'm requesting. Watengeneza ringi. They create a boxing ring. Tupigane na wewe. We fight with you. Ukinijinda. If you defeat me. Afadhali nikufe. I better die. Lakini niko sure. But I'm very sure. Kwa sababu ya ujinga yako. Because of your foolishness. Wazi nipiga. You can't beat me. Kwa hivyo. So. Heshimu Raila Odinga. Respect Raila Odinga. Venye uliacha. The way. Matiti ya mama yako. The way you respect your mother's breast. Kunyonya. The way you stopped sucking your mother's breast. Nikisikia ukiongea kwa Raila Odinga tena. Before you talk about Raila again. Nitakupika mangumi. I will beat you. Mangumi. Knockouts. Na nitaomba. And I will pray. Nitaomba. I will pray. Ukiongea kwa Raila Odinga. If you talk about Raila. Uingie kwa trailer. You come with the trailer. Ukufe. You die. Useless wewe. Useless wewe. Stupid man. Stupid wewe. Idiot. Idiot. Thank you very much. Kumbavu. Kanga iko na swali. Thank you very much. Kanga swali. Swali iko. Swali iko kanga. Kanga. Kuna swali. Kuna swali moja. Thank you very much. Swali. Swali. Oh, we are going to kwanza swali. Ya Malema. Ya Malema ama. Azisi ya Malema. Oh.